elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wake wa awamu ya 6 mama yetu Samia Suluhu Hassan katika kufanya maboresho katika sekta ya elimu, maboresho makubwa sana. Ni kwamba toka tumeingia humu ndani, sisi tatizo letu kubwa lilikuwa ni namna gani mitaala yetu kubadilishwa. Nilizungumza kule Mwanza, kulikuwa kuna kongamano la vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku hiyo tulikuwa tuna waziri alikuwa Mkenda pamoja na Mheshimiwa Rais. Katika kongamano la vijana niliwaambia vijana someni mkitambua tunasoma ili tuelemike, na tukielemika tujiajiri wenyewe. Hii ndio message niliyoipeleka 2021. Nakumbuka waziri Mkenda akanambia, umesema mambo makubwa sana yanatakiwa kufanyiwa kazi. Tuna vijana zaidi ya milioni 23 kwa sasa hivi, na katika hawa vijana milioni 23 wanahitaji na wao wale vijana waje kuwa na maisha kama sisi baba zao, kama sisi wazazi wao, lakini lazima wafanye kazi ili waishi. Tatizo moja ambalo linasumbua katika nchi yetu ilikuwa ni namna gani hawa wanafunzi wanaotoka katika vyuo vyetu wawe na uwezo wa kufanya kazi bila kutegemea kufanyishwa kazi. Kwa yeye mwenyewe anajenga, mimi natakiwa kuwajibika nifanye nini, leo anapanga kazi zake za kufanya. Hawezi kupanga kazi zake za kufanya kama hajaandaliwa kufanya kazi. Sasa Mwenyekiti, tunaandaa hizi shule za elimu ya amali na biashara. Lilikuwa kosa kubwa sana katika nchi yetu kuliacha hili somo la amali. Kama mtangulizi hapa alivyosema, hivi vyuo Tanga Technical, Moshi Technical, Arusha Tech, Ifunda, sasa hizi sekondari zilikuwa zina maana kubwa sana wakati baba wa taifa anazianzisha katika nchi yetu. Sasa tunaingia katika hii elimu ya awali kwa kasi. Ni kwamba tunaonyesha kwamba tumechelewa, na katika kuonyesha tumechelewa tunatakiwa twende kwa umakini mkubwa. Mheshimiwa Waziri, mimi nakuamini kabisa, na katika maboresho makubwa haya unayoyafanya Mheshimiwa Waziri, tunakutana tunazungumza na unatusikiliza, lakini nataka utusikilize katika engo moja hii. Ya kwanza ni kwamba hawa walimu wa hizi shule za amali na walimu wa shule za biashara, huu mtaala wa biashara ambao tunaupeleka ni kwamba lazima upelekwe kwa shule zote, kuanzia shule zote O level na advance. Yani uhakikishe walimu wa masomo ya biashara wako kule. Lakini la pili, hizi shule kwa ajili ya amali ni kwamba walimu wake, je, umewaandaaje? Ni kwamba lazima uandae hawa walimu wapelekwe nje wakasome ili tuendane na hali inavyokuwepo ya dunia. Hatuwezi kujifungia ndani hapa Tanzania tukaona kwamba tuna uwezo. Kwa mfano kama sasa hivi tuna treni hizi za mwendo kasi. Hawa walimu huwezi kuwafundisha hapa, naambia una chuo gani Tanzania cha kuwafundisha. Sasa lazima tupeleke watu wakasome, alafu waje hapa kufundisha, tupate madereva wengi wafanya kazi hii. Nakupa tu mfano, leo kuna pampu hizi za petrol station. Hizi pampu za petrol station sasa hivi, naambie una chuo gani kinachotoa kozi ya kuwafundisha mafundi wanaokwenda kuweka pampu za petrol station, kutengeneza hizi pampu za petrol station? Hawapo. Watu wa vipimo hawana hawa mafundi, hawa technician hawapo, kwa sababu hatuna mtaala huo hapa. Lakini leo hapa tunajenga majengo marefu, tunatakiwa tupate mafundi, technician watakuwa kwa wanazirani hizi lifti. Lifti unaweza kukaa kwenye lifti masaa mawili wanatafuta fundi. Dodoma hapo unaweza kukuta mkoa mzima wa Dodoma mafundi wa lifti yuko mmoja tu mkoa mzima. Sasa inaonyesha kabisa kwamba tuko nyuma kiasi gani. Sasa lazima tupeleke mafundi wakasome nje. Hii Mheshimiwa Waziri, najua kabisa liko ndani ya uwezo wako, na tunavyopeleka wataalamu hawa warudi kuja kufanya kazi na muandalie malipo mazuri. Lakini huwezi kupeleka hawa tu peke yao bila kitengo cha mdhibiti ubora.
Huwezi kuwa na elimu ya amali bila kuwa na kitengo cha mdhibiti ubora. Hauko kwenye mdhibiti ubora wakafundishwe hawa wataalamu, kwa sababu huwezi kuweka mdhibiti ubora wa wilaya ambaye anaenda kuzikagua hizi shule zimekuja na mtaala mpya, wakati yeye ule mtaala mpya haujui huyo mdhibiti ubora. Hili ni tatizo kubwa sana. Lakini tunao waratibu wetu wa kata. Hawa waratibu wa elimu kata, yani lazima wapate mafunzo. Huwezi kuwa na kitengo cha elimu ya amali unampeleka mratibu wa kata kule, yeye ni mwalimu yule, huyo mwalimu ambaye aliyepelekwa kule amesoma hati, na kule kwenye kata yake kuna shule 2 za amali, anaenda kufanya nini? Naye amesoma hati. Sasa una kazi kubwa sana. Kwa hiyo haya ni mawazo ambayo nimeona Mheshimiwa Mwenyekiti ni mshauri waziri wa elimu katika kitengo hicho. Lakini jingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni mdhibiti ubora. Hakuna mahala ambako wadhibiti ubora wanaishi kimaskini ambao ndio wako kwenye kitengo nyeti kabisa. Mdhibiti ubora ni sawa sawa na CAG wa elimu katika nchi yetu. CAG anatakiwa anapewa katika bajeti ya nchi, anapewa sio chini ya 10% au 5% ya bajeti ya nchi ili aweze kufanya ukaguzi. Sasa matokeo yake mdhibiti ubora, sisi, wewe bajeti yako hii sasa hivi hapa 39% inategemea pesa kutoka nje. Haya, huyu mdhibiti ubora unakuja kumweka wapi? Unampa kwenye bajeti yako 1% ngapi unaipeleka katika kitengo cha udhibiti ubora? Kwa hiyo swala la udhibiti ubora, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba lazima, yani unavyobadilisha mitaala, na hawa watu wa udhibiti ubora lazima na wao waingie kwenye mafunzo, na kule kwenye udhibiti ubora muandalie vifaa vya kufanyia kazi. Unakuta wilaya mdhibiti ubora ana gari, lakini hilo gari lina miaka 15.